ametanguliziwa huku Patrick Sibomana, PS Machine. Sibomana anatumbukiza chini chini kule. Fei Toto anawekwa chini, amefunika mwamuzi. Yanga wanapata penalty baada ya Fei Toto kudondoshwa ndani ya eneo la box. Penalty mwapigia nyete na mwagonga. Alijitangulizia moja ile. Wakati anapishana ile. Aha, alinyosha mguu Hussein Abdalla. Molinga anaiweka kwenye nyavu. Molinga anambia subirini kwanza, subirini kwanza, subirini kwanza. Tulia, tulia. Anasubiria Papa Molinga ye. Papa yeye na Nkongaso ameenda kucheza pembeni kule. Anaambia tulieni bado. Tulieni bado, hapa hapa uwanjani litatokea jambo. Mechi ipi hiyo? Inasubiriwa kwa hamu. Utaiona. Goli lake la nane. David Molinga anafikisha idadi ya magoli nane kwa ahadi ya kocha wake wa zamani Papa Mwinyi Zahera, bado magoli saba. Mapinduzi bala matena. Ngasa kaingia ndani kule, kaikuwa Tariq Saif. Tariq anayoka ndani, Ngasa ameruka, nafasi ile kwa Sibomana. Mipira yake yote ilikwenda nje, anasaisha kwa mpira mmoja tu kutumbukiza ndani ya nyavu. Patrick Sibomana, unaweza kusema PS Machine sasa imerejea tena baada ya kukosekana kwenye michezo kadha wa kadha. Luka Emele anaambia umeona ile. Mechi ya pili mfululizo Yanga wanapata magoli mawili. Mwendelezo mzuri wa kujiamini unaendelea. Alipiga fiongo ile beki Hussein Abdalla. Kipenseli akacheza 1-2 yeye na Tariq Saif Kiakala. Ilipotumbukizwa nani? Hakutaka kuwa mchoyo au hakutaka kujipendelea Mrisho Alfani Ngasa, akauruka akauacha ule kama hajauona yeye. Kaambia PS baba upo. Haya, wali nyama huo unafanyaje? Akatumbukiza kimiani. Magoli mawili kwa Yanga. Ngasa pale kaonesha ukomavu sana. Utuzima dawa. Hakutaka kuwa yeye ndio yeye afunge na yeye aonekane yumo. Akacha mpira upite. PS Machine imerejea.